Niaje jamaa, tuko hapa hivi Calif opposite Desert Grounds. Tuko hapa hivi na Ubazu. Nataka atuonyeshe process yenye anatumianga kutengeneza mshikaki hapa hivi. Eh, niaje? Unaweza jitambulisha kiasi watu wakujue unaitwa? Kwa majina ni Jackidick. Tuko hapa 001 Fries, tunatengeneza mshikaki, kebab, kata mayai, shawarma, chips. Sasa unatengeza ngaizo zote ama ni gani ume specialize? Sana sana nakilia na mshikaki. Unachukua boneless, kama unataka kutengeneza mshikaki unachukua boneless yenye haina mfupa, unakatakata unaweka kwa pan, then unaacha inaiva hapo, unachukua marination unapakapaka hivyo, then unachukua hoho na carrot na katakata into pieces, unaekelea venye unaona, alafu unachukua marination unapakapaka kwa juu ndio inatoa hii color. Kama hii ni soa ama tuseme 100. Alafu hiyo kuitengeneza hivi ulijifunza ama kidogo umeenda shule ya upishi? Kiukweli sijaenda shule. Hii skill tuseme nimeitoa tu nyumbani kwa wazazi wangu, venye nikiamka tu na waona wanatengeneza. Unatoka wapi pengine ndio watu wajue? Kwale county, maeneo ya Lungalunga sub county. Nini huwa inakuinspire ujitume kila siku kuja hapa hivi 001 Fries? Ni vitu vingi tu venye vinaweza fanya nikuwe mahali hapa juu. Hawezi jua mahali natoka, kuna sababu gani mpaka nimefika hapa. Hiyo yote kufika hapa ni kutafuta tu kipato. Sio ite ni chakula kukula ushibe, hii ni chakula kukula uenjoy. Kama uko huko mshikaji wangu, msela wangu, wetu nakukaribisha hapa California. Tuko na vyote venye unaona tuko navyo hapa. Mmesikia wadau, ukitaka mshikaki yako hapo hivi safi, pitia hapa hivi 001 Fries, Desert Ground, California. Mama Ntilie, usisahau kila siku niaje kuanzia saa 5 hadi saa 8. Asiseme Mama Ntilie, Baba Ntilie. Tunadili na yani wenye tuko hapa wengi ni wanaume. Silivyo. GR Mambo Bad. Ghetto Radio 89.5. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5.